Mimi nilikuwa nasema if the state has become rogue and has captured all the instruments of governance, they have captured the judiciary, or they have intimidated the judiciary, they have captured the electoral commission, and they have also captured parliament, and they're using the police to intimidate the people, then the people have a right to recall the cause to Article 1 of our Constitution. And this is what we're doing. Sasa tumesema, tiari tumeapishwa, tuko serikali. Tutafanya vile inatakikana kulingana na sheria na katiba ya taifa letu. Na mtaona kama mambo inatembea. Mambo zitatembea. Tutaendelea mbele. Tutakuwa na kikao mkuu ambao inaitwa the People's Convention. Karibuni. Ambaye itakuwa watu wanakuja moja kwa moja pale. Wakilishi wa kila county. Alafu watafanya mambo. Na mimi nitakuwa nafanya kazi yangu kama the People's President of the Republic of Kenya. Hatuwezi kuishi nchi pale ambaye watu hawana thamani kwa maisha ya binadamu. Kama serikali hawezi kuheshimu maisha ya binadamu, hiyo sio serikali. Utaona ati inspector general ya polisi anatisha wanasiasa. Polisi ni civil servants. Hawezi kusimama anatisha wanasiasa ati inspector general pana polisi. Kitu gani hiyo? Wa Kenya wanaweza kuoa wote askari. Huyo bonnet anaweza? Anaweza huyo bonnet? Eh? Wewe anakuwa pale tu manake wananchi wa Kenya wanatii sheria. Lakini ikiwa kama kuna breakdown of the law and order, polisi hawezi. Hata jeshi hawezi. Kwa hivyo tunataka wa Kenya wafanye vitu vyao kiamani. Lakini polisi mpaka waheshimu sheria. Kama serikali haiwezi kuheshimu sheria, kama watachukua sheria mkononi mwao, mahakama inaita wao, wanakataa kwenda. Inasemekana wapeleke watu mahakamani, wanapeleka ngamu. Kama wanasema turudisha passport, wanakataa. Wanasema atibundisha bunduki, wanakataa. Rudisha security, wanakataa.